Karibuni sana kwenye channel ya SBS Online TV. Leo ni siku nyingine tena, nataka nifundishe kuhusu gari zenye staff gear. Nikiwa namaanisha kwamba kuna gari zenye staff gear, maana ile gear ya kuseti gear inakuwa mbele kwenye steering, alafu hand brake inakuwa sio hand brake tena, inakuwa foot brake, inakuwa chini ya steering. Kwa hiyo nataka tuzungumzie magari ya namna hiyo, jinsi ya kuyaendesha. Labda nikutajie mfano wa magari ambayo yanakuwa na staff gear. Kwa mfano kuna Passo kama hii hapa. Passo zote za 2005, 2004 zote zina staff gear. Nyingine kuna Laum pia ina staff gear. Nyingine kuna Opa na nyingine nyingi. Kwa leo nitafundisha kuhusu Passo. Hebu tuzame ndani tuone inakuwaje. Karibuni. Kwa hiyo kile kitu tunachokuwa nazungumzia kuhusu staff gear, wengi wamezoea hii ya kuseti gear inakuwa hapa. Kwa hiyo kwenye gari nilizo kutajia setting yake ya gear inakuwa hapa mbele karibu na steering, na hand brake yake inakuwa huku chini kabisa, huku chini kabisa. Unaona, haipo hapa tena kama ambavyo umezoea. Maana inakuwa ni foot brake. Kikanyaga ikiwa juu, maana yake iko off. Kikanyaga kabisa, haki hapo iko on, gari ipo kwenye foot brake. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe jinsi mpangilio ulivyokaa. Hapa ipo kwenye foot brake. Maana foot brake iko on. Twende tuone mpangilio wa gia za staff gear. Kwa gari kama hii ya Passo, mpangilio wake wa gia unakuwa hapa. Mpangilio wa gia unakuwa hapa. Maanake gia ya kwanza ni parking. Gia inayofuata ni reverse. Kwenye kuseti gia lazima ubonyeze, kuna kadude kanakuwa hapa, lazima ukabonyeze. Hiyo ni reverse. Gia inayofuata ni neutral. Gia inayofuata ni D ambayo ni drive kwenda mbele. Inayofuata ni gia namba mbili, maana yake gia kwa ajili ya milima na sehemu ambazo zina mwinuko sana. Na gia mwisho kabisa chini ni yellow. Hii mara nyingi inatumika mahususi kwenye utelezi. Kwa hiyo ni utelezi, ni vizuri sana ukatumia hii gia, maana yake gari yako haiwezi kukwama. Basi tuanze kwenye parking. Iko kwenye parking, tunawasha kwa ajili ya kuanza somo letu. Gari hii hapa Passo, hii ni 2005. Yenyewe kwa washa kwake inahitaji remote, inatumia sensor remote. Kwa remote ikiwa karibu, unazungusha ufunguo ambapo kwenye gari kama hivi. Namna hiyo. Kwa sasa tuendelee na somo letu, tuendeshe. Okay, basi hapa tumekwisha kuwasha gari yetu. Leo tumetoa mfano wa Passo, lakini na zingine hizo kutajia ziko kama hivi. Hapa kwenye dashboard utaona hii alama. Hii maana yake ni foot brake ipo hii, ambayo wengi wamezoea kama hand brake. Kwa hiyo ukibonyeza hivi, ukikandamiza, inanyanyuka, maana yake umeitoa. Hapo sasa unaweza kuanza safari. Nilioeleza kwamba gia ya kwanza ni reverse. Hii ili uendeshe, cha kwanza ili ubadili gia unahitaji kwanza ukanyage brake. Unahitaji ukanyaga brake, afu unaanza kupanga gia. Unakandamiza haka kadule, unashusha hiyo gia ya kwanza ni reverse. Hapo nimeshika brake, gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo nikiachia gari inarudi reverse kama hivyo. Hiyo ni reverse. Kwa hiyo utazungusha steering kulingana na uelekeo unaotaka kwenda. Hapo tutasimama. Gia inayofuata ni neutral. Neutral maana gari haina gia yoyote ile. Kwa hiyo popote inatembea kulingana na mwinuko wa gari lilivyokaa. Gia inayofuata kushusha chini ni D, maana yake drive kwenda mbele. Kwa hiyo ukikanyaga moto taratibu kwenye accelerator huku, gari inatembea kama hivyo. Hii ni gia namba D. Kwa hiyo tunaendesha kama hivyo. Kwa hiyo kwa anayejifunza gari kwa mara ya kwanza, somo ni jepesi tu, na gari ni nyepesi sana kuendesha kuliko hata pikipiki na baiskeli, kwa sababu hata ukiachia gari inatembea.
kutembea vizuri tu. Hii gari ipaso bana ina mziki mmoja wa kiuni. Mimi mziki na play kwenye simu kama hivi. Kuendesha gari ni rahisi sana. Mwambie aje kujifunza kuendesha gari. Fuatilia video yangu, kuna idea utakuwa nayo. Tunakuwa imebakia na kufanya kwa vitendo. Hii leo tumejifunza ni Toyota Passo. Kwa hiyo na gari nyingine kama Toyota Laumi, Opa, na nyingine nyingi. Na Nadia pia ina mfumo. Kwa setting yake ya gear inakuwa kama hiyo. Kwa hiyo natumaini ukiangalia hii video, gari kama Nadia, Opa, Laumi hazitokusumbua. Kwa hiyo ni kama hiyo. Yako unapandisha kama iko kwenye D reverse, unapandisha tu gia zinasoma hapa, maana hiyo ni reverse. Kitaka kwenda mbele unakandamiza kadudi haka, unashusha hiyo gia namba D, natembea kama kawaida tu. Basi somo letu la leo ilikuwa kama hivyo. Na imani kama kuna mtu alikuwa leo chochote, kuna idea ameipata, basi ni kazi ni kwako kufuatilia kwa ajili ya kufanya mazoezi kama unahitaji kujifunza gari. Niwashukuru sana wafuatiliaji na watazamaji wa channel yangu ya SBS Online TV ambayo ipo YouTube.